Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika habari ya kwetu nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Lulu Ali, karibu tu sote, lakini hapo baadaye tutakuja kujiunga na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani, kija hapa kutupasha zaidi. Karibu tu sote, na kwa kwanza tuanze hili ambapo Wizara ya Viwanda na Biashara imeeleza kuwa katika mwaka wa fedha 2026 hadi 2027 itaelekeza nguvu katika utekelezaji wa vipaumbele 7 vinavyolenga kuimarisha mazingira ya biashara, kukuza sekta binafsi na kutafuta masoko ya bidhaa zinazozalishwa nchini ili kuongeza ushindani wa uchumi wa taifa. Amani Bando anatueleza. Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga amebainisha vipaumbele hivyo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2026-2027, akisisitiza kuwa serikali imekusudia kuanzisha kitengo cha intelijensia ya masoko na viwanda kwa lengo la kupata taarifa sahihi. Kumekuwa na ukosefu wa taarifa za masoko ya kimataifa, kutokujua bidhaa zinazohitajika katika misimu ya mahitaji, viwango vya ubora na vikwazo vya kibiashara. Wizara imedhamiria kuanzisha kitengo cha intelijensia ya masoko na viwanda. Kitengo hicho kitatekeleza majukumu ya kukusanya na kuchambua taarifa za masoko ya kimataifa, kubaini fursa za bidhaa, mwenendo na mahitaji na vigezo vya kuingia sokoni, kuandaa na kusambaza taarifa za fursa za masoko kwa wafanyabiashara na kutoa taarifa za tahadhari za haraka kuhusu mabadiliko ya masoko. Aidha, Waziri Kapinga amelieleza bunge kuwa majadiliano kati ya serikali na mwekezaji kwa ajili ya mradi unganishi wa Liganga na Mchuchuma yamekamilika, huku kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo ikishauri kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya viwanda nchini, ambapo ujenzi wa miradi unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miaka 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutekelezwa kwa mradi huo kutawezesha nchi kuokoa matumizi ya dola za Marekani bilioni 1.22 sawa na trilioni 3.2 ambazo zimekuwa zikitumiwa kununua bidhaa za chuma kutoka nje ya nchi, ikiwa ni bidhaa ya pili kwa matumizi makubwa ya fedha za kigeni baada ya bidhaa za mafuta ya petroli. Kamati inashauri taasisi zilizopo chini ya wizara hii kuchangia fedha kwenye mfuko huu ili kuongezesha mtaji, ikizingatiwa kwamba mfuko huu unaweza kuwa nyenzo muhimu katika kuimarisha uzalishaji, kuongeza ajira na kukuza uchumi wa taifa. Baadhi ya wabunge waliochangia mjadala wa bajeti ya wizara hiyo wameshauri kuwepo kwa usimamizi madhubuti wa viwango na vipimo ili kuendelea kuimarisha sekta ya biashara na viwanda nchini. Tumetembelea viwanda vingi sana, lakini changamoto walionayo, wamewekeza nguvu, wameweka machinery zenye bei kubwa sana, lakini kulingana na ushindani wa watu ambao wanaimport the same bidhaa, wanashindwa kushindana kwenye masoko. Hapa Tanzania kuna takriban viwanda vya ndani 5 mpaka 8, lakini viwanda hivi vinavyotoa hizi taulo za kike hapa nchini zimekuwa zinakabiliwa na changamoto kubwa sana kutokana na bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi. Viwanda vimekufa vingi vya textile industry, lakini tumepoteza ajira nyingi. Tuna viwanda vingi vilianzishwa Nyerere vimekufa, lakini tuna viwanda mfano vya chai. Viwanda vya chai tumeshindwa kuvilinda, viwanda vyetu vya ndani, viwanda vingi vimekufa. Kwa mwaka ujao wa fedha 2026-2027, Wizara ya Viwanda na Biashara imepanga kutumia zaidi ya shilingi bilioni 137.8 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma. Wananchi wa mji wa Handeni mkoani Tanga wameomba serikali kukamilisha ujenzi wa mradi wa bwawa la maji la Kwenkambala unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.5, mradi ambao umesimama kwa muda mrefu na kusababisha adha kubwa upatikanaji wa huduma ya maji kwenye mji huo. Ernest Mbezi anatueleza zaidi. Channel 10 imetembelea mradi huo ambao umesimama kwa zaidi ya mwaka mmoja, ambapo kwa sasa wananchi wanalazimika kufuata maji kwenye bwawa hilo, hali ambayo inahatarisha usalama wao. Na hapa wananchi pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Kwenkambala wanasema kuja bwawani ni mteremko, ila kwenda nyumbani sasa wakati wa kurudi, yani ni mlima mkubwa sana kiasi kwamba ndoo ya kilo 20, wakina mama wengine, wazee wengine, watoto, kwa kweli wanaumia sana. Huko tayari ni kubwa kwa sababu bwawa limejaa sana,
na huwezi kuelewa sehemu fulani ina kina au haina kina. Kwa hiyo ni hatari kwa wanaofuata maji bwana. Naomba serikali ifanyie kazi hiyo swala ili tuepukane na hii adha. Ujenzi wa bwawa hilo ulianza mwaka 2021 na mpaka sasa umekwama ukiwa katika 85% ya utekelezaji, huku matumaini ya wananchi juu ya kunufaika na mradi huo yakiwa mashakani. Na hapa wananchi hao pamoja na baadhi ya viongozi wanasema mvua zilivyonyesha katika bwawa letu lile la Kwenkambala na lilivyojaa mpaka limepasua, tukajua sasa tatizo la maji litakuwa limeisha katika wilaya yetu ya Handeni. Lakini tunashangaa mpaka sasa hivi bado tatizo la maji linaendelea kutuasili sana. Tunaumia sana mradi wa Kwenkambala unapokuwa haukamiliki na fedha zimetolewa, wabadilifu wameshapatikana waliokula milioni 600, lakini bado haionekani kwa namna gani hukumu imetolewa kwa wale waliokula milioni 600 na milioni 300 ambazo ziliahidiwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji bado mpaka leo hazijatufikia. Nimemtafuta kwa njia ya simu meneja wa RUWASA wilaya Handeni, mhandisi Hosea Mwingizi, na hapa anakiri kukwama kwa mradi huo na kueleza mpango wa serikali wa kukamilisha mradi huo. Mpango wa kukamilisha upo na tumeshaahidiwa na wakuu wa wizara yetu kwamba wataleta hela kwa ajili ya kukamilisha huo mradi. Kwa hiyo tunategemea anytime fedha ikifika, wataalamu wa kitengo cha mabwawa watafika kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa mradi husika. Mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10. Haya, mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Geita imewakamata na kuwafikisha katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Geita watuhumiwa 3 wanaokabiliwa na makosa ya uhujumu uchumi, ambapo Mrisho Sadik anatueleza zaidi. Wakili wa serikali Auni Chilomula amesema watuhumiwa hao wanakabiliwa na makosa 4 yakiwemo ya kukutwa na bidhaa za vinywaji zilizowekwa stempu za kugushi pamoja na kukwepa kulipa kodi inayofikia zaidi ya shilingi milioni 171. Mtuhumiwa wa kwanza ambaye ni Benado Mashaka Wandela, yeye ni mkurugenzi wa kampuni. Mtuhumiwa wa pili ni Bartolomeo Filipo almaarufu kama Shauri, na mtuhumiwa wa tatu ni kampuni yenyewe ya Maka Beverage Company Limited. Wanashtakiwa kwa kukwepa kodi ya jumla kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 171,516,454 na senti 63. Kosa la tatu ni kusababisha hasara kwa serikali kinyume na aya ya 10 ya ndogo ya kwanza ya jedwali la kwanza, ikisoma kwa pamoja na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza, ila pamoja na kifungu cha 61 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2020. Kosa la mwisho ni la utakatishaji ambao ni kinyume na kifungu cha 12D pamoja na kifungu cha 13 cha sheria hii ya utakatishaji, Anti-Money Laundering Act. Meneja wa upelelezi wa kodi kanda ya Ziwa amesema watuhumiwa hao wanatoka katika kampuni ya uzalishaji wa pombe kali ya Maka Beverage, huku wakitoa wito kwa walipa kodi kuhakikisha wanazingatia sheria za kodi na kutumia stempu halali za TRA ili kuepuka hatua za kisheria. Idara ya upelelezi wa kodi pamoja na mamlaka ya mapato Tanzania tumejipanga kupambana na wale wote wanaojihusisha na ukwepaji wa kodi za serikali, kama jinsi ambavyo kampuni ya Maka Beverage Company Limited ilivyokuwa inafanya kwa kubandika stempu bandia katika bidhaa za spirit. Lakini vile vile mamlaka ya mapato Tanzania kwa kupitia idara ya upelelezi wa kodi itaendelea kupokea taarifa za siri kutoka kwa wasamaria wema na wazalendo wote zinazohusiana na ukwepaji wa kodi unaofanywa na walipa kodi. Upelelezi wa tuhuma hizo bado unaendelea, huku watuhumiwa wakishindwa kupata dhamana kutokana na makosa yanayowakabili kutokuwa na dhamana kisheria. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Mtazamaji, tukiangazia huko jijini Nairobi, waendeshaji wa usafiri wa umma nchini Kenya wamefuta mgomo uliokuwa unatarajiwa kuanza tena wiki ijayo baada ya Rais William Ruto kutangaza serikali itapunguza bei ya diesel kwa zaidi ya 4%. Mapema hii leo, kupitia hotuba yake kwa njia ya television, Rais Ruto amesema ametoa agizo gharama za diesel zikuzwe kwa shilingi 10 ya Kenya kwa lita kati ya mwezi Juni na Julai ili kutoa nafuu kwa watumiaji. Itakumbuka mgomo huo umeanza mapema wiki hii uliohusisha waendeshaji wa sekta ya uchukuzi ambao walifanya mgomo siku 2 kupinga ongezeko la bei ya mafuta yaliyosababisha na vita vya Iran, ambao mgomo huo ulitatiza shughuli za kiuchumi katika mji mkuu wa Nairobi na kuzusha makabiliano kati ya waandamanaji na polisi na kusababisha vifo vya watu 4 na 30 kujeruhiwa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema serikali itaendelea kuchukua hatua madhubuti ili kukabiliana na madhara yanayojitokeza kutokana na mgogoro unaendelea eneo la Mashariki ya Kati, ikihusisha nchi za Iran na Marekani, ili hali ya maisha iendelee kuwa himilivu. Tupate undani wa taarifa hii. Profesa Mkumbo amesema hayo jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa kikao cha wadau kilichoandaliwa na Tume ya Taifa ya Mipango kwa kushirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP kwa lengo la kujadili tathmini kuhusu athari hasi zilizojitokeza kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Serikali na wadau wengine tunaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba bei hii haipandi kwa kiwango cha kutisha hicho. Kwa hivyo moja ya majadiliano hapa ni hivyo, kutoa ushauri ni mambo gani, hatua gani serikali ichukue ili kuendelea kuhakikisha kwamba bei ya mafuta inabaki hapa ama inashuka. Sasa hatua gani hizo serikali itaendelea kuzitoa kwa kadri ambavyo inawezekana. Tathmini hiyo imeonyesha kuwa ipo haja ya kuongeza wigo wa uagizaji wa mafuta kutoka nchi mbalimbali, ambapo kwa sasa Tanzania inaagiza mafuta kwa kiwango kikubwa kutoka nchi za Mashariki ya Kati. Habari njema katikati ya mgogoro huu ni kwamba wawekezaji kwa muda mrefu sana katika eneo hili la kuchakata mafuta walikuwa wanaona Middle East kama eneo pekee la kwenda kuwekeza, na kwamba ni eneo salama na nzuri, na kwa kweli tulikuwa na uwekezaji mdogo sana ndani ya bara la Afrika. Mgogoro huu unatuambia kwamba wawekezaji sasa wameanza kuona haja ya kuwa na mbadala wa eneo la kuwekeza. Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa UNDP nchini Tanzania, Shigeki Komatsubara, ameelezea namna shirika hilo linavyoshirikiana na serikali ya Tanzania katika maeneo mbalimbali, huku akisifu mipango mizuri iliyopo katika dira ya maendeleo ya taifa ya 2050. On behalf of United Nations Development Program, kwa niaba ya shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa, tunayo furaha kukutana hapa kujadiliana kuhusu madhara yanayojitokeza eneo la Mashariki ya Kati. Tumefanya tathmini kuhusiana na mgogoro huu, lakini leo ni fursa nzuri pia ya kuwa na majadiliano mapana kwa ajili ya dira ya maendeleo ya Tanzania. Hamisi Mkotia, Channel 10, Dar es Salaam. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga imesema inatambua mchango wa wanawake katika kukuza uchumi kwa kuwa wanachangia uzalishaji kwa 80% kwenye uchumi wa taifa. Taarifa zaidi na Raya Kipingu anatueleza. Meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga, Castro John, anatoa kauli hiyo wakati akifungua jukwaa la wanawake na kodi lililowawezesha wanawake kupata elimu ya jinsi ya kulipa kodi pamoja na kuonyeshwa fursa mbalimbali za kiuchumi. Takwimu zinaonyesha wanawake wanachangia kwa kiwango kikubwa katika shughuli za kiuchumi, kuanzia biashara ndogo ndogo, kilimo, huduma, viwanda vidogo vidogo, lakini pia hata na biashara za kati na kubwa. Wanachochea ajira, wanakuza vipato vya familia na wanachangia katika ustawi wa taifa. Lengo kuu la jukwaa hili ilikuwa ni kutoa nafasi kwa wanawake kujadili kwa uwazi nafasi yao katika uchumi rasmi, hususan katika kuelewa masuala ya ulipaji kodi na fursa zinazotokana na kuwa katika mfumo rasmi. Na hapa ikielezwa dhamira ya serikali katika kujali makundi maalum kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa. Miongoni mwa vitu ambavyo Rais na serikali yake alionyesha nia njema kabisa kwa ajili wananchi wake, aliweka kwenye sheria ile upendeleo kwa ajili ya makundi maalum. Tunachangia 75% wajasiriamali
wanawake kwa kujenga Tanga yetu na pia kwa kujenga taifa letu. Kwa kasi tulionayo, mtumishi wa umma yoyote tukiona anatukwamisha, sisi tunalala naye mbele. Kama ni kweli, lakini makundi haya yana sacrifice kwenye manunuzi ya umma. Sacrifice. Kutoka Tanga, Harai Kipingu, Channel 10. Mtazamaji, kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa Ebola huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeendelea kupanda kwa kasi. Ikiwa hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini humo, ikiripoti visa 671 vya maambukizi na kiasi cha vifo 160 vinavyohusishwa na ugonjwa huo. Habari zinasema maeneo ambayo ugonjwa huo umekuwa ukisambaa kwa wiki kadhaa ni katika maeneo yasiyo na miundombinu ya kutosha ya afya na ambako watu wengi bado wanakimbia migogoro ya makundi yenye silaha. Wakati huo huo, watu kadhaa wamechoma moto kituo cha matibabu ya Ebola katika mji wa Rwampara ulioko mashariki mwa Kongo siku ya jana baada ya kuzuiwa kuchukua mwili wa mwanaume mmoja wa eneo hilo. Wafanyabiashara katika mkoa wa Mbeya wameshauriwa kuanzishwa kwa mtaala wa masuala ya kodi ambao utatumika kuanza ngazi ya msingi hadi elimu ya vyuo vikuu ili kuwa na uelewa na kuondoa migongano ya kikodi kati ya watumishi wa mamlaka ya mapato na wafanya biashara. Rose Chapewa anafafanua zaidi. Wafanyabiashara wanatoa ushauri huu wakati wakizungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kamishna mkuu wa TRA na uongozi mzima wa mamlaka hiyo ambao upo kwenye ziara ya kazi mkoani Mbeya ukikagua vituo ambavyo viliathiriwa na uchaguzi mkuu ambao ulifanyika Oktoba mwaka jana na kudai kuwa utendaji wa sasa wa maafisa wa TRA ni mzuri. Hao watu hujawaandaa kulipa kodi. Mwisho wa siku watu kila ukienda kuchukua kodi, meneja ataonekana adui. Kila anaenda kuchukua kodi ataonekana adui. Kisa tu hawajaelimisha. Mimi nilikuwa ninaomba muone namna kama taasisi namna ya kuingiza kwenye mitaala ya shule kwa level ile ile ambayo anakwenda nayo. Hayo ni maoni yangu. Yaani unajua zamani kidogo walikuwa watu wakija TRA anaanza kulia. Lakini sasa hivi akifika hapa anatoa kabisa na machozi. Lakini sasa hivi tumejaribu kuweka sawa. Yaani mtu aje kama ofisi yake. Kwa sababu swala la kulipa kodi sasa hivi wafanyabiashara wanalijua kwamba ni mchango wa lazima. Kwa hiyo kilichofanyika mpaka sasa hivi ni mahusiano ya karibu. Yaani anaeleza na mtumishi naye anamwelekeza hapa bwana pawe hivi na hivi na hivi. Yaani wanaelewana kwa sasa hivi. Tofauti na zamani. Kwa mwaka huu sijaona kesi yoyote au kupigiwa simu mimi bwana wamenionea, sijapigiwa kabisa. Kwa mimi nishukuru sana TRA. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TRA Abbas Uledi anasema ushauri ambao umetolewa na wafanyabiashara anauchukua. Elimu kwa ajili ya vijana wetu waanze kutoka shule za msingi kufundishwa masuala ya kodi. Tumelichukua na mimi binafsi nitaliwasilisha kwa waziri wa elimu. Uwepo kwa vituo hivi maana yake watumishi watazijua biashara na watakadiria kulingana na kipato. Kadhia iliyotokea tarehe 29 ilifanya wafanyabiashara mapato yao yashuke. Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel. Kufuatia mzozo wa vita vya Mashariki ya Kati, maafisa wa Saudi Arabia wanajitahidi kuhakikisha migogoro yao haiwapi wasiwasi wageni ambao wamesafiri umbali mrefu kwa ajili ya ibada kubwa zaidi ya hija inayofanyika kila mwaka, ambao kwa mwaka huu 2026 kumekuwa na hisia tofauti kutokana na vita inayoendelea. Ibada mwaka huu imeonekana kuvuta waumini wengi kutoka nchi nyingi za Kiislamu duniani wakiwemo kutoka Iran, licha kuwepo kwa makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano pamoja na kutoonekana kwa hofu ya waumini kwa kuogopa kufanya ziara hiyo kutokana na wimbi la mashambulizi ya Iran dhidi ya maeneo ya Saudi Arabia na majirani zake wa Ghuba. Kufikia wiki hii, zaidi ya mahujaji milioni 1.2 tayari wamefika Saudi Arabia kwa ajili ya ibada hiyo ya siku kadhaa iliyoanza Jumatatu, ambao wanakusanyika katika mji wa Maka kwa ajili ya ibada hija, huku tukio hilo likifunikwa na vita vya Mashariki ya Kati. Licha ya mafanikio ya serikali kudhibiti uingizaji wa dawa za kulevya kutoka nje ya nchi, matumizi ya bangi, mirungi na dawa nyingine za kulevya za asili bado zinaendelea kuibua hofu kwa jamii kutokana na athari zake kwa vijana na nguvu kazi ya taifa. Taarifa Yusuf Kayanda kutoka mkoa wa Ruvuma inatueleza zaidi.
Situmii bangi. Baadhi ya waliowahi kutumia dawa za kulevya hapa mkoani Ruvuma wanasema waliingia kwenye matumizi hayo kupitia makundi mabaya kabla ya kupoteza afya, heshima na mwelekeo wa maisha yao. Nimekuja kujikuta nina ujauzito, baba simjui, yote sababu kishakuwa kwenye alosto, hakuna kile kitu chochote unaweza ukaelewa kinachoendelea. Wengine waliowahi kuwa waraibu sasa wamegeuka kuwa mabalozi wa kuhamasisha vijana kuachana na matumizi ya dawa hizo, wakisema uraibu unaweza kuharibu ndoto na maisha kwa muda mfupi. Nikiwa mmojawapo tulioanzisha haya, na vile vile nasimama kama mmojawapo kutoa darasa kwamba haya madawa ni hatari, na mimi nimefanikiwa kuacha. Wasiowahi kutumia naomba wajihadhari kabisa. Ikumbukwe mnamo mwaka 2023 akiwa jijini Arusha kwenye maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupinga matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya duniani, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema Tanzania imefanikiwa kudhibiti kwa zaidi ya 90% uingizwaji wa dawa za kulevya kutoka nje ya nchi. Hata hivyo, hali ya sasa inaonyesha changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya za asili bado inaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo ikiwemo hapa mkoani Ruvuma. Kwa sababu mamlaka yetu ilifanikiwa kipindi kupunguza uingizaji wa dawa hizi. Sasa dawa za kienyeji ndizo zimeshika kasi. Viongozi wa kimila wakiwemo machifu hapa mkoani Ruvuma nao wanaonya kuporomoka kwa maadili na ushawishi wa makundi mabaya kuwa miongoni mwa sababu zinazosukuma baadhi ya vijana kuingia kwenye makundi ya dawa za kulevya. Watu walikosa maadili kwa sababu vijana walikuwa wasema vijana wa kileo walikuwa kiamka wanaenda shambani. Hii kuto kufanya kazi mashambani ndio wanapelekea watu kuvuta, kukaa kijiji kuvuta mabangi. Kwa sababu sisi zamani mambo ya sigara, kuvuta mtoto mdogo sigara, sisi kwetu likoni mwiko. Dawa za kulevya zinatumalizia nguvu kazi zetu zote. Kadri simulizi za waathirika zinavyoendelea kusikika, swali linaendelea kubaki. Je, jamii inafanya vya kutosha kulinda kizazi cha vijana dhidi ya janga linalotajwa kuendelea kuathiri nguvu kazi ya taifa? Kutoka mkoani Ruvuma, Yusuf Kayanda, Channel 10. Na mtazamaji, na taarifa hiyo ndio inatupa saa kwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja kuendelea mbele zaidi katika upande wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel Plus, endelea kusalia nasi.